No, go ahead, Limo. No, go ahead, she's Limo. No, I'm together, and we are back with another video. Yeah, it's been a minute. We're out in Ngeleako, so the streets of Nairobi, his streets hasn't been safe. They are not safe. So we're going to tell you guys how we lost our phones. How many phones have you lost? I've lost 2.5. Can't believe this. What is this? Couldn't get it. Hard to believe it. Okay, I've lost two. Na moja atawasi account zilikuwa put to buttons. So come in for 10 imagine. And nearly disappeared. Let us see what happened, but yeah. I am very, very proud of myself because I've only lost one phone as in moja. Okay, see ati niko proud juu nilipoteza simu, but I am proud juu ni moja ilipotea kwa the streets. Yay, so nayeanza me. Haya, so after form 4, sisi ni watoto wa Matiang'i by the way. Matiang'i babies. So 2016, after form 4, my sister gave me a phone. Na ilikuwa LG. You guys, at that time, LG mgewezana na mimi kwa is a streets. So yeah, ilikuwa LG. Ilikuwa 2016 December. Then it's my birthday. And I share birthday dates with Babu. So tukamua January, let's do something. Babu is her friend. Very, very close friend. Her twin. Twin. Wale matunza wafananangi. Wow. Anyway, so ilikuwa. We wanted to organize our birthday. We said let's do something childish and fun. So tukaandika places za kuenda. So tukata tafuta place convenient. Tukasema tuende wapi? Luna Park. Shaina Luna Park. So Sunday asubuhi, matayarisho pale, birthday, tukaenda CBD. So Babu came with Nyaga. Nyaga is also our friend. We were in the same school, so she. Na pia birthday yake iko hapo around, so we said we are going to collab. So asubuhi si tumeenda tukapatana CBD. Then we're like, let us go kwa plans. Maybe alikataa mali. Mimi sikuona wale watu una plan au alafu wana hata alafu and I'll be there to speak while I'm young, you can, but I can't even fuck what I draw. Like, you know, that's really what you are. You I think what you went to, you call not, but they were to when you back. Ndiwende ukule. So sisi ya na hao, hadi wapi, Luna Park. Tukacheza. Yusiku nili ride motorbike. Yukwe. Kuna, nita kupeleka Luna Park. Pina. So after kucheza, bebe nilikuwa photographer. Kila mtu anajua I am the best photographer. Zi, I'm better than you. Sata, pia jua kukulia. Katika chezangu na zako gani zinakuanga better. We are going to display photos zenye tumepigana over each part. Sisi wote basi. I'm better. Faye, Tess, Cookie, you guys mtuambie I'm better. Tuendele. So they won't interrupt again. As people know, I am a good photographer. I take nice photos. Jumi wenda na zile angles are down hivi. So hiyo siku mimi ndo nilikuwa photographer juu hata simu ya babu ilikuwa inazima. After kucheza and all that, tukasema twende sasa tu tukule. Tukarudi CBD. Tukarudi CBD. Juluna paki kona uko down. So tunarudi, tunatafuta place ya kukula place. Najua tulikuwa ndo
tumetoka high school hatuna pesa hiyo, so tukatafuta place affordable na pia food ni poa. So tunazunguka hapo Hilton, Pepinos, bila chapchick, Pepinos. Kuna hii building ya white. Hapo ni Serena iko huko then hii building. Sijui jina. Nitakufunza Nairobi soon. So tunazunguka hapo tukitafuta place ya kukula. Then a man stopped us. Alikuwa anakaa mzee hivi, amechanganyikiwa, ajielewi. Alafu babu ni mtu wa huruma. So hapo zileza, akitusaidie. Yeah, na huruma. I think watu wanajua mimi nakuanga na huruma. So babu akasema, tumsikize. So the man was like, ametoka, hadi alikuwa na accent. Ogopa Nairobi. Sidanganywe na accent. Ati ametoka Meru, then akatunyesha ma tickets, ati alishikulikuwa na siyu watching mashinani, na alikuwa ameshinda 100,000. Wewe, unaweza kosa kusaidia mtu ameshinda 100,000. 100,000. Hadi akatunyesha receipts. Watu wedgo bado wanaelewa, au ni upeleka receipts huko, akatunyesha receipts za hizo mashinani. So mi bado nilikuwa hesitant. Then akasema, lakini bado nilikuwa namsikiza. Ati place ya kuchukua doni pale Hilton, but ile alienda hapo au watu wa taxi wenye wabuku hapo nje Hilton walikuwa na menyasa, wanataka kumwibia nini do ha babu. Oh maskini, haya tulila kumsikiza. Then akasema anataka mtu wa kumsaidia kwenda kuchukua ile do juu Nairobi watu kusaidiana ni ngumu. Sikia, Nairobi watu kusaidiana ni ngumu. Actually, nisi pekee tumekubali kumsaidia. Good Samaritans. Like the good girls we are. Like the good girl I am. Like the good girls you are. Tukasema sawa. Akasema apigie manager. Alafu babu akasema, Lavenda wewe unajua nini? Actually akasema, alisema baro, wewe unajua English. Ongea na msi. Na mimi pia. Unajua English. Mimi unajua English. Mimi unajua English. Hello. Akajintroduce juu Mr. Omondi. Sijawahi sahau hiyo jina. Tukaongea pale, ananipea instructions na directions, niko zile za ya okay fine, we'll help him. English mimi najua bas. Tukaingia box. Wait, so na sababu na mbe home sasa alikuja tu. Akaambia kwa na ticket. Msaidie. Na mkaingia box tu hivyo. Si ni babu. Ima miss. Yeye ni mbona tu kuna watu husema kuna watu huibia na Nairobi na madawa. I think huyo mtu alikuwa na madawa. Ogopa mse Nairobi. Yeye ni mtu. Okay, tuendelee. So imagine I'm even mad. Okay. Wasichana watatu. Three great girls. Three. Can you imagine? Wasichana watatu hakuna mtu angeona kuna kitu shady hapo. I love you quick. Kwanza, as a first of all. Hiyo tani shady unajua kwa nini? Ukitaka kuambia mtu akusaidie, unaenda kwa passerby mtu anapita, ama unaenda kwa mtu mwenye yako kwa duka. Ama at least watu tulikuwa tumetoka high school na tulikuwa tunasaidiana na ni babu alichukua events. Hi babu, shout out to babu, our very very supportive friend. Yeah. So, simi nikaongea na Mr. nani? Mr. Omondi. Akani director akaniambia ako pale 11th floor, ofisi za mashinani ziko 11th floor, Hilton. Magai si wote tunajua pale juu tunakuanga na curtains za rooms, sisi ndio kwa afikiria nini. Haya sawa. So tunataka kupita hivi to the Hilton. Huyo guys akasema hatuwezi pitia hapo, watu wa taxi wenye walikuwa wanataka kumwibia doa watamuona. Yes, come. So, sawa. Hata mbika hapo akasema shut up. Akasema tupitie. Najua Pepino ziko hapa, then kuna building nyingine hapa. Kuna kwanga na place watu polish viatu. Akatupitisha hapo. Sisi kumfuata tunaenda kufanya nini, kumsaidia kuchukua wasichana watatu 100,000. Three grown as 100,000. Tukapita hapo then akasema kwa kasaidi kusika na kwanga hapo sijui what road. Akatuambia acha nisimame hapa. Then ni mwende nini? Mwende do. Tukasema fiti. Then sasa nitaka kwenda akasema anaogopa tunaweza enda to lost na do zake. Hata wewe unaweza pia mtu 100,000 yako hiyo tu bila. So we like sawa. Akasema mniachie kitu. Then tunamwambia si hatuna kitu ya kuwa ya kuacha tu atuma pesa. Then mimi nilikuwa nimeshika simu. Kwanza ngoja. Huyu mtu yeye hizi jendea kwa nini hizo pesa? Si watu wa taxi wataenea wamnyanyase tena na nyingine. Ah, asikia, acha na taxi. Patia, mbona yeye sipande kwa hiyo building ya mwenyewe ende? Si mnaongea na Omondi? Na yeye hadi ndo amewapigia. Kwa nini yeye asiende kwa huyo Omondi? Ah, ili hapenda kujuzi reverse time. Wasichana, imagine wasichana watatu.
huyo mimi acha hiyo party ndio ungefahamu juulize huyu mtu kwa nini hawezi jiendea na set hapo ndio ana maji cha misomoji justify tu aha. So mimi nilikuwa nimeshika simu yangu kwa mkono, then Nyaga pia alikuwa ameshika yake kwa mkono. Ya babu juu ilikuwa inaenda kuzima, ilikuwa wapi? Kwa bag. Then hiyo time nilikuwa niongea na kazini yangu kwa simu, ilikuwa tupatane Kencom. Ndio sikuje tukile wote, sijui ilikuwa birthday. Eh? Yeah. So hiyo hapo wapi Kencom anatungoja nikamwambia, "Achilu kiasi, tunakaa after tumesaidia msi fulani hapa." Akasema sawa. Gosh. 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 Aya, mimi sijui baby sielewi venye ili happen. Tukapeana tu hivi simu, nikapeana yangu Nyaga kwa mimi sijui sielewi. I swear hizo ni madawa. Juu mimi sijui nilikuwa nimekataa kupeana. Yaani ukatoa tu simu hiyo. Juu tungekuwa ina right minds. Mtu mmoja angebaki na juu tulikuwa watatu, sisi wote watatu watu. Hata si mambo na right minds. Hakuna mtu aliyekewa dawa hapa. Hakuna wacha ni nyinyi tu hamko mnataka kufikiria tu kwa ilikuwa juju. Mlikuwa blinded by mercy and the hope of being given some money afterwards. Hiyo ndio ilikuwa ina blind. Juu hata usifikirie hapo by the way. Basi. Okay, acha si reverse time basi. Kaya. So asijui kwa nini atafikiria moja abaki na yeye. Mimi sijui wana tuna right minds. Then, haya situ mwachia simu tunaino wapi? 11th floor. Kwa Mr. Gundi kuchukua 100,000 za mashinani. Alafu tukavuka barabara, hiyo barabara ndio tuende the other side Hilton. Kwa sisi tumetembea hapo. Nishampea simu hapa. Yeah. Na imagine, hata hatukuangalia nyuma. Tulitembea street, like we didn't even look back. Gosh. I after kufika barabara ikali hits, nikauliza kina babu. Lakini si hiyo zona hapo kuna mwanga na mahoteli. Babu akasema jua tujue acha tuulize. Tukauliza guard. Tunataka kwenda 11th floor kwa Mr. Umoji. So hata labda kwa ndani tuko na sponsor huko wa Midos 11th floor. Alafu tu akatambia kufanya nini tukisema kuna mashindano ya mashinani. Kuna msia ameshinda so tunataka kuendea do. Gosh, gada katuangalia. Ati mashinani ndio nini? Tukamwonyesha hiyo ticket. Akacheka. Akatuambia kwa that moment. Yeah, it was at that moment that we turned our heads to look for the mailman. He was not there. But I want to explain it. My head will be headache me. Ushisikia? Roho imetoka kwa mwili. Yo, umemaliza form 4, ini simu uko nayo, ujipa ni ini katoka, umelostilo. So si tutu mtuarudi hivi tumutafute, tunauliza watu hawa, kuna mtu amemuona. Wesa, hadi mtuuliza watu, sindi yo. Wesa mtu amemuona mtu. Mwana mtu. Mzef, ameva, I think tulikuwa tuna describe. So mina nani. Yeah, hadi mtu amemuona stranger. Sindi yo. Enya mkwe in shock. Mtu anakubale mdikuro na kanyanga kubwa. Hakuna mtu hadi tukuuliza watu wa kupolisi pia tukawa wame. Sasa watu wanatuhurumia lakini wanashangaa pia zetu. Sasa mkwa mwapea ama ya nyinyi simu. Ama mkwa mwapea kipa kwa mwapea. Hiyo sasa tukuna balancing hapa. Nyaga pia pale amegoda. Babu wajua afanye nini juu yeye ya mbada kuna sini yake. Nika ni hit kazi nyangu walikuwa natumoja wapi? Kencom. So tukarubi Kencom. Nikakaa unao Kencom kuna mwana hizi poza black and white kitu fupi nikakaa hapo kwanza ku meditate kufikiria tu maisha yangu venye itakuwa bila simu pale street side na test aje na kababe hiyo kababe atasina really mimi nilikuwa then also I told my cousin alipe simu yake nipige sister yangu nimwambie nimepoteza simu nikapigia sister yangu akanitoa vitu zaje nikamwambia mimi atasielewi sijui kani kunyanga. This day I'm here to history to imagine Zaini ambia like mi najanga tu dem alipoteza simu lakini Zaini ambia na ukijaribu kumuuliza hiyo story hajai bele mi najua na nini najelea hapa. So hiyo nika akani alinirumia toka sema sawa then kutoka hapa hata tukukula hiyo njia ililost. Tukatembea hadi taskibu beba beba, we bought ice cream, kila mtu kebe yake kubwa kubwa ya kutoa stress. Ya kutoa stress. Ayu, kuna nasi mwa birthday yako? Imagine, 18th birthday. Imagine, nani after 4, nauna kababi ya kutumia afterwards.
So after kuna ice cream kina babu wakaenda home, mimi na kazini yangu bado tunakuja kwa kinihurumia tukakambe kwa benches flani hapo tao. Then kagiza kakaanza kuingia tukasema tufanye nini? Twende home. So mimi kufika hivi home kila mtu ana simu, nilikuwa nishapeana heads up nimepoteza simu. So kila mtu ananihurumia, oh umepoteza simu on your birthday. Lakini mama yangu ni nani? Hiyo simu ilipotea juu kwenda church, ilikuwa Sunday. Hi African mothers. Anybody nampenda anyway. So yeah, hiyo story kaisha tu. I think God ali come through, nikapata ingine, lakini hiyo ilikuwa a very, very, very sad experience. Na ika, hey, sijawaambia. I think ilikuwa 2020 kisha, ama ni 2019 kisha, ama ni 2020. Natembelea hapo Hilton. Guess who approaches me? Ama Meru man. Sijuka alipata hapo. Nikamwambia tu, mzee hujaacha hii biashara ya simu. Then he smiled and walked away. Au watu wakuulize usaidizi, mimi siwezi. Personally, I cannot help anyone. I cannot. Ni mnisi mbaya, lakini I cannot. Imagine ogopa. Imagine how watu atakuwa na roho nzuri aje. Ogopa. Yaani hata mtu akikwambia ni, hadi hata kama ni mama, hadi wa unajua venye mama bwana idea mtoto. Hata this. Hadi mwa kids. Oh mama atakuja hapo na mtoto kwanza amebeba mwingine na mwingine ananyonyesha na bado atakuambia ogopa. Ogopa is straight. Ina wewe. Mimi nimepata simu tatu. Moja hata sikuwa kumka history and tells. Are you not serious? Sivo. Okay, moja nilikuanga high school bado, alafu tulikuwa tunaenda Naivasha kwa aunti yangu. Kalikuwa kasi mtuka kwa bambe, but tulikuwa kwa basi. Hiyo basi ilikuwa na pasta. Oh, pasta alituchekesha. Alitupea story. Unaona kama pasta huwa anapeana story. Kwanza kuna joko na kuanga nayo sijui ya lori kwa mbuba pombe kaanguka, watu wametoka kanisa wakaenda. Ile anakuanga tu ni hizi jokes. Tulicheka tukacheka, lakini nikitoka kwa hiyo basi sikuwa na simu. So baby sijui nini ile happen but nani alikuwa amekaa kando yako? Mimi ana sikumbukangi. Ilikuwa okay, basi ilikuwa hii festive season. Na hii season yenye kuna ngama za kwenda au mahali kwenda enda. So like tulipanda basi. Hiyo basi ilikuwa imejaa, ilikuwa overcrowded bla bla bla. So sijuangi. Hii ilikuwa simu ya kwanza, ya pili pia nipotezanga hivyo. Mimi niko tao, naenda kupanda mat. Mimi niko na simu, the next moment sina. Yes. Mimi nilifika kwa, mimi nilifika kwenda kupanda mat. Unasema mimi hadi naingia. Sisi mimi niambia Sheila anaambia si simu. Jungwa naenda kwa msee fulani. Sasa like, sasa singeenda bila simu. Mimi naenda tu kutafuta hiyo simu. Sina. So nipata na jene hiyo msee. Nimerudi kwetu. That was good. Oh, labda kitu ingefanyika kwa huyo mtu. That probably. Kwanza imagine your time ilikuwa naenda ku surprise msee. It was not a good idea. Na ilikuwa na Sunday pia baby. Ha, sasa simu yangu yenye ni heart break. Nimetoka tu form 4. Wenye tu la bwana anasema form 4. Wenye huna chill baby wewe simu umeambia after form 4 utakubaya simu. Nilikuwa nime chill by the way. Nikamaliza form 4. Aunti yangu akakam. Nikapelekwa pale TRM. TRM I got my Huawei Wi-Fi. Hiyo time ndio Huawei Wi-Fi ilikuwa 13,500 streets. Na nakwambia that was much money for me. Baby, 13,500, baby, hiyo ni simu ya pesa mingi. What? Haikuwa jokes. Ila wewe hiyo simu kaingia nayo IG. Hiyo simu ndio imejaa WhatsApp. Hiyo simu ndio pale FB kuwacheza kuwakunywa. Basi hadi kuna picha yangu ilikuwa na 1K plus. Sheila hajai move on hiyo. Azina alikuwa anakuja kucheringia juu hiyo. Hii picha ilikuwa na 1000. But hiyo photo ilikuwa na no, unajua ni FB mzee. Na ni zile siku ile. Ameka braids na ukia pale. Hiyo picha tutaweka hapa hivi. Nilipata FB hiyo picha tutaweka hapa mone half chang. Ida baby. So here sasa tukahama mali zilikuwa tunaishi tukaenda place nyingine whatever sikuwa na friends blah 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 plus sikuwa najua hiyo place haiko secure sana. Alafu kuna mse tulikuwa tumepatana naye pale FB.
Omusevenye tulihama, asa kongia kumia kushukia ni jirani anaishingi tuza wa area. So, omuse, akaniambia to meet. Mie ata sijini kwa shidangu, but let me meet na mtu straight from Facebook, sinjui, whatever, tukapatana yeye. Apparently, yo mtu ni dancer. Niko na swali. Dear viewer, wewe uneza kutana tu na mtu tu. Dear viewer, kuna mtu hajienda blind dates? Ujie patana mtu blindly? Ona. Kaa ujai end up blended, I dare you to judge me, but either way, sa tukapatana omse. Omse, apparently ni dancer, na likuwa nchika kuimpress girl dem, so, simu yake imezima. Saa, ni mimi hapa na kuwa wewe favor. Kwa na mkwa nimebaka dress, I was killing it, my guys, mkwa na wakunyua. Mkwa nimebaka dress flani hapo, I love this kwa na pocket, na this kwa na bag, so ni mimi. Alafu na earphone, so nimezishika tu hivi. Tutatembea si vital nikamwekea. Okay, nikaekea kamwekea wimbo. Ako hapo. Sasa like actually hata hakudance, alikuwa anza kudance. Alikuwa tu plani wa motorbike wakatupita. Hata hakudance. Aya hata hakudance, imagine. Ya wewe hata wakatupita. Alafu tena sisi tunatembea tu taking a walk. Saku tembea tembea pia hatu wamesimama. Aijimi ya tasuko uko kwa maende angu. So si tukendelea kushuka. Sinona hatu walitupita. Kwa mkwa impressed. Waka notice. Waka spot there. Kona haka ni kastana. Kana tembea hivi. Hii ni simu kame tushikia hivi. Sisa waka plan. Waka meet. Waka plan. So unona wamesimama tena after washa tupita. So sisi tuko wapita. Mi ya tasuko uko. Lakini acha niambie guys, mimi sikusikia hiyo motorbike kilio. Jinaambia haikulia, ngawa ni sukuma. Ushikawa ni sukuma kwa sauti. Wewe wanaendanga na maji wakiteremka mteremko. Shila tu alikuwa ako lost kwa kukua impressed na boy shout after form 4. Nakwambia mimi hata sikusikia kikuja. Lakini one moment I had my phone like this. Nimeshikilia hivi. I had it like this. The other moment, ndio hiyo uko, watu wa pikipiki wameshuka nayo, hey, imeenda kuenda. By the way, imagine hiyo mata by the way, hata ikutuwa sauti, jimi, hata, ningesikia sauti na jani, ningetoka kwa barabara, or something. Kwa one moment I had it, the other, uko, isha apiga kona, ndio hiyo simu yangu hiyo isha aenda. Either way, nilikuwa in shock. I was shook. Kutia sa streets. Alafu ose ananitolea simu yake anipe. Ilikuwa simu gani? Aje sina hata iko na jina. Kalikuwa kanisomba. Unanijua mimi nimetoka kwa wewe five very. Yeah, sasa hii si big deal but yote yemu kachukua. Zii. Mama ni sawa tu acha kaituna. Acha anko moral of the story. Alafu boys like that aliomba na kwa sister ambaye tulinyanaiza ni. Okay, either way nilishtuka. Nilikuwa heartbroken. Hii simu wakukua heartbroken. Usikini ilipoteza fahamu nikenda kukaa kwa hizo mavitu. Mina sima mkua heartbroken for like 1 month every. Junkwa like hiyo ni simu imepotea. Na I know my parents. I must. Na kwa nilifika hivi home hiyo siku. Sasa tumechana. Yani imebiwa shoshua. Mkaenda home. Mama mkua kwa kitchen. So, minka ingia kitchen. Na balancing. Kambia mamangu, mamu, simu imeibiwa. Mama, niwa hawe tena, niwa uwate thimu, nungo hea ishi thimu, umewapea. My mom was not even remorseful, acha hakuwa sorry, alikuwa umewapea. Dear African, ni kama nilitoa hivi, kuje, ni kama mwambia, kuje. But anyway, she was my mom, elele mama, either way, but. Bede nukua heartbroken, yo simu ili nyuma. Bede I mourned my phone. Jibede kabla nipate simu kama hiyo. Bede it took time. Jumi sa wate. Kwa kwa tuwa na relate. Kwa umepoteza simu uko, unajua hiyo feeling. Kama nata hile nye umeka simu inside, lakini ubuze uko ukose simu, kuna munga na kale kama. Mini heart attack. Una munga. Alafu kwa, oh gosh. We thank God. Acha mpambe bede, ila nukua na stress bede. Bede nukua, I was sad.
I was sad jumanze. Mimi nilikuwa na joto. Unajua kwetu si mahasla, si tunapoteza leo kesho ndio hiyo. Unajua ukipoteza kwanza unaanza kutafuta kabambe. Hazo ya kabambe kwanza hasa. Hata tafutangi kwetu ziko hapo zinyoto atumianga tu after zimepenya kwetu ziko. Kwetu unaleka spare mbili hivi tatu hivi ukipoteza unakuja. Kuna kengine kako ready. Na baadaye siku hiyo nunuliwa simu. Baadaye sijai nunuliwa simu after that. Zile zinakuanga hand-me-downs until I got my own phone later. But anyway, guys, comment your phone story hapo. Kama umepoteza, comment hapo. Na please, streets za Nairobi, they are not safe. Ogopa. Okay, siko mbaya, but imagine usisaidie. Okay, sijui kesho kama utumeni, but imagine usisaidie mtu. Kama mi hata mamangu ananiambianga, ukiwa na shida, enda kwa M-Pesa, enda kwa duka. Unaona hawa watu wenye like mtu mwenye like ako hapo na watu. Unajua mtu enda kwa duka ya mtu na umwambie umbebele kuna get. Like mtu kaa hapo na shida sana, mwambie enda ulize kwa ile duka. Enda ulize ule guard, enda ulize. Otherwise hawa wenye nikaa kuna deni kwa afya center. Nimesimama hapo. I think nilikuwa nangoja mtu. Oya ati baba mwina hakuja hapa kaniambia venye mhubiri kutoka Tanzania. Mimi nikalenga hiyo story, nikamwambia sijui. Then kuna mwina hakuja hapa kando, akasema hebu tumsikize. He, niliona hapa, tumsikize. Kwa pamoja, aki usiwai. Mi, kama mtu wako na shida. Let your WhatsApp. Acha huo mtu ende kwa M-Pesa, kwa duka, any hizi places kwa guard. Usijifanya kwa msamaria mwema, wende utaumia baadaye. Vibaya sana. Juu wote mpoteza simu, mwingine tunapea mtu apige simu. Unaibiwa tu simu hivyo. Hiyo hata simu. Unapea mtu anatembea kiendanga anaenda kigai. Guys, be careful. So, mmesikiza story yetu mpaka hapa. Thank you so much for watching mpaka till mpaka the end. We love you so much. Our subscribers, when you open notification, baby, we love you all so much and for subscribing. It journey is quite raisi, but we thank you for you guys because through you. So, kau ja subscribe button, hit the subscribe button, my guys. Na kau ja like the video. What are you waiting for? Click you like, ni thumbs up, yeah, thumbs up, and. Video yende, chain, kama vile Krista Ega usema, chain, share, mtume link, whatever, everything, we love you guys, yeah, na tuweza kupenda shoutouts, guys, kuna tukakua kwa shoutouts, you know, the usual, comment, na pale ID, follow us, at _ Nekesa, at Miss Mbugwa, yeah, with a double G, so bye!